Ailyons Stand Fan. Ni fani ya kusimama yenye uwezo kuondoa na kumaliza changamoto za hali ya joto kwa haraka. Ina duala yenye kipenyo 16 pamoja na mapanga matatu ya plastiki. Ina mota bora zaidi yenye kufanya kazi kwa muda mrefu bila kushika moto. Ina kioo kitachokuonyesha wakati fan ikiwa imewaka. Ina remote ya kuongoza fan hata ukiwa mbali nayo. Fan hii ina aina tatu za upepo. Upepo wa kawaida, upepo wakati wa kulala na upepo wa asili. Inazunguka nyuzi 60 na haina makelele wakati kufanya kazi. Fan hii ina uwezo kufanya kazi kwa mpangilio wa masaa 4 na kuzima yenyewe. Ina bezi nzito ya duara yenye kuipa fan mihimili wakati kifanya kazi. Ailyons, smart life, your choice.